Mr. Discount Hypermarket. Yes! Imefunguliwa jijini Dar es Salaam na hii ndio jibu mahususi la mahitaji yako. Ipo makutano ya barabara Nyerere na Changombe mkabala na chuo cha ufundi VETA. Katika ungaji mkono juhudi za serikali kuelekea uchumi wa kati, wamiliki wa Mr. Discount Hypermarket wanaungana na serikali na kuanzisha duka kubwa lenye bidhaa zenye ubora wa kimataifa. Ndani ya jengo la ghorofa tano tunajivunia kuwa na bidhaa aina zote za kielektroniki, vifaa vyote vya maliwatoni yani sanitaryware, hardware kama zote, vitendea kazi kuanzia taa za bustani na deko mbalimbali. Fanicha maridhawa, ongeza upendo nyumbani kwako. Mr. Discount Hypermarket ni one stop center. Bila kusahau punguzo kubwa la sukari, kilo moja ni shilingi 2,300 tu. Tupo wazi kila siku kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 usiku. Hii ndio Mr. Discount Hypermarket. Tunamaanisha.